I come before you this day. Oya, cheki kuna mtu hapo. Mimi sioni mtu hapa. Acha ujinga mseni, nimekuambia kuna mtu hapo. Na mimi nakwambia sioni mtu hapa. Sasa so, unataka wajinga wawili wakae pamoja tutasaidiana aje? Wajinga wa gani wewe jiongele? Really nigga. Justin. Hapo kijana suamke. Buda mimi nakwambia sisiketi mbele. Rada, we kuja naamka. Sitoki. Buda. Haya, acha niketi place nyingine. Ona ujinga yako sasa tushati. Haya, kwani amekuja peke yake? Bana, hana invigilators. Hapa sasa tunaibia kuibia. Kabisa. First thing, ebu tukaribishe my colleagues. Oi. Kwani amekuja na jeshi nzima? Suita hata VC basi. Hey! You must be very stupid to think nitakuja peke yangu. Shati. Wait a minute. Yule kijana pale nyuma. Yeah, ati? Dreadlocks niwe naongelesha. Naongelesha nani? Acha kuangalia nyuma niwe naongelesha. Mimi sasa? Kijana usinifanya nikuje hapo. Usikuwe hivyo mkuu. Haya. Sawa. We? Hapa mbele very fast. Hizi ni gani sasa man? Mbele yote mimi ni shati. Nani mwingine? We, acha njipe shughuli. Wewe kichaka. Usimuangalie. Kichaka niwe naongelesha. Woi, na kuona ukiniona kijana. Shati. Kuja hapa mbele haraka. Aidhi menzi. Usinifanya ni kuja hapo nyuma. Sawa basi nakuja. Kaa hapo kwa mlango. Inayo ni zero alai. Ndo kufika. Haya, Kimani na Njoroge. Iye. Zungukeni huyo wa dreadlocks. Very fast. Aye. Huyo chungeni kabisa. Msanii, dreadlocks. Nilijua tu ningebomoa hizi dreadlocks. You can begin. Shika karatasi wewe. Uwezi yaka kwa meza. Unaongelesha nani? We? Niko rada. Number two. Sioni nieleze. Oh, production. Tumia production function sasa. Ceiling by the way. Alafu yo function unapata hapo chini ndo una add. Mwalimu sijui, kijana simjui. Unasikiza kweli? Enyewe hii ceiling imeweza. Mwalimu. Wewe ndo unajua kucheat, si ndio? Hapana, ni yeye ndo alikuwa ameniuliza maswali. Why is ceiling? Mambo ya vijana tunajua sana. Toka nje. Usipatane walai. Oops. Unayo nini? Leta hiyo karatasi. Tulia. Hivyo ndo wanatumiana codes huku nje. Codes gani tena? Mimi nimeyon tu. Mambo ya vijana tunajua kabisa. Toka nje. Wendeni huko hata nyinyi. We? Kijana ebu leta ID nione. 13, 19, 20 ni nini? Hiyo ni ID number. ID number kitu gani? Si ni ID. Hizi ni codes. Codes gani? Tena hiyo ni ID number. Kama hii 13 najua ni definition mzima umeandika hapo. Ati? Kwanza hii 19 najua inasimamia topic mzima. Aje sasa? Mambo ya vijana tunajua sana. Hiyo ni ID number. Toka inje. Brenda umesema tunaderive. Alafu sasa unainterchange. Alafu the production function. Wewe! Why? Nini mnaambiana? Kuna swali hapa inauliza, discuss the four functions. Swali imesema to discuss, so ndo tulikuwa tuna discuss. Yes. Oh, simgesema. Endelea. We, haya, so umesema, yani ameamini yo story. 69 plus 54 plus 60. Natumia calc. Mwanaume unatumia calc, tumia akili. Nitumia akili na vidole basi. Nitumie vidole kufanya square root. Akili mtu wangu. Hii naweza fanya. We? Nini unaangalia juu? Nilikuwa nafikiria tu. Ni majibu umeandika kwa hewa ama ceiling? Aje sasa. Leta hiyo karatasi. Toka nje. Hata nyinyi mmezidi sasa, kwendeni huko. Hamni party. Shika huyo. Wewe. Ui. Kimia umana. Nilikuwa na collect assignment. Class rep, my assignment. Sungesema. Aya, endelea. Ala. Habari yako mkuu. Salama mwalimu. Naona tundevu zimemea hata kushinda hizi zangu. Ndo zimeanza kumea. Naona hata sura imekomaa. Huyu mshenzi anashout. Are you sure you're in this class? These are my classmates. Hapana, wewe umekuja kufanyia mtoto exam, si ndio? Mtoto mgani sasa? Mambo ya wazazi wa vijana tunajua sana. Lakini si hata ule manzi ako na ndevu.
Wewe mzazi unaita msichana brother, lakini si umeona kona ndevu. Leta hiyo karatasi. Sasa ndevu ni kitu ya kukasirikia mtu. Toka nje. Saju umeshindwa kumea ndevu. Kwenda. Madamu uko sawa? Haina shida. Huku ni kupumua kupumua eh? Ni nini sasa? Ni nini mnapumua hivyo? Sasa hata kupumua? Mnaongeleshana na mpumua si ndio eh? Aje sasa? Tukodzi. Umekuja kutusumbua hapa naangalia vile watu wanakopi. Bana. Mbona sioni? Nani wewe amezima stima? Oh, sasa mmekuwa vipofu. Huku ni wapi? Huku ni wapi? Mtu waashe stima bana. Kwani niko nchi ingine? Ebu ngoja kwanza karibu ni saule. Teni hizo karatasi. Reta. Tokeni inje. Inje. Ala, bado mjaasha stima? We? Inayo ni zero. Naona ni content una ebu wacha ni kusaidie. Sawa. Ala, hata unanipea. Inje. Aya, tupatane next semester. 69 times 420. Ebu nione hiyo karatasi. Eh, kijana umeandika kuandika. I prepared adequately for the exam. I was not cheating. Your content yote unatoa wapi? I'm not cheating. Tunajua mambo ya vijana sana. Mwalimu bana, mimi ni class rep. Mbona unanyaibisha mbele ya watu hivyo? Ati? Class rep. I do not care. Toka inje. We, buda, adi class rep. I resign. We, mindo kijana nimebaki huku. Saa mimi nimefanya? We ni mkisi. Endo pige kelele huko inje. We, ni kama tumefukuza vijana wote leo. Mtu anaweza dhani hata hii unit haina vijana. Hata mimi naona leo tumeoverdoom kubwa. Hebu endo uita hata wawili, waambie warudi. He, hapa naona tukifutwa kazi. Dreadlocks ako wapi? We. Thank you.